Lakini tutafanya dance yake. Tutafanya. Hapo mshirikisha Sage. Nimemshirikisha Sage. Sage ni mwanamuziki ambaye nimemjua kwa muda na nimetaka sana kufanya kazi naye. So ilibidi tu yani tukaa chini tuone vile tutafanya kazi. Na she's a very easy lady to work with. Kwa hivyo nilimcontact nikamuuliza ni vipi tu niko na nyimbo hapa sijui kama ungetaka kufanya. Akasema lazima. So tukamshirikisha na ndio hiyo nyimbo imetoka. Iko tayari sasa tu ni video tu tunataka kumalizia alafu. Ni nyimbo ambayo ina hisia nyingi. Unasema hapa ni mtu amekudanganya, ni mke wa mtu ama ni yani mimi kwangu ni mke wa mtu. Lakini ni kama ambaye alikuwa katika mahusiano na bwana hivi lakini hakuwa amenielezea. Sasa mimi ninafika mali na kuja kugundua kwamba ni mke wa mtu. Bado hawajaachana lakini wako katika process ya kuachana. Story kweli ama ni usanii? Ni usanii. Kwa nini? Sio kweli. Sio kweli. Umekuwa kwenye ndoa kwa muda gani Lenny? Ni miaka mingi, more than 20 years. 20 years. Kuna hii sababu tulipotana na wife hiyo time wakati tu nilianza tu around 2003 hapo. Ndio tumepatana naye. Utasikia watu wanakuambia msanii ukitaka kupotea oa. Kwako wewe miaka 20 kwenye game na bado uko hapa. Lenny yupo na anaendelea kufanya vitu vyake. Ndio. Wewe unalipi la kuambia watu kama wanakuambia ati msanii ukitaka kupotea wewe ingia kwenye kuolewa ama oa? Wacha niseme hivi. Ndoa, kila ndoa ina mambo yake. Na watu ni tofauti. Kuna mtu ambaye utakutana naye na muelewane, msikizane, mwanze familia, mshirikiane. Bora tu umepata the right person. Rafiki yako. Ndoa yani mke wako lazima kuwe ni rafiki yako ama kama ni mume lazima kuwe ni rafiki yako. Na lazima muelewane kila kitu. Yani ndoto zako, maono yako yani chochote kile unafanya lazima pia simame na wewe. Usipoweza kusimamia partner wako then hakuna mahali mnapelekana. Kwa hivyo ni ule mtu ambaye umepatana naye ndio inamata sana. Tukiachana na muziki, Lenny ni mfanyabiashara. Na anafanya biashara nje na muziki. Ndio. Hivi unafikiri mtu anaweza ishi kwa muziki peke yake? Inawezekana. Kuna wasanii wengi sana wanaishi kwa muziki sana. Kuna watu wanaishi kwa muziki. Kwani Nameless anafanya nini? Nameless yeye alisomea architecture. Lakini practice ajengi. Ana practice lakini ukiangalia sasa ni muziki. Ni muziki. Kwani watu kama tuseme kwa mfano mtu kama Chameleone. Ni muziki. Na si hao peke yako, wako wengi. Ni wengi sana, mtu kama Kidum. Ni muziki. Ni vile yani nilisema muziki ni kazi kama ile. Bora uipatie heshima yake na unajua watu unafikiria unaweza fanya muziki ati uipatie tu 10% ama 20 alafu ufikirie mambo itakuwa sawa. Hapana. Muziki pia inaitisha ile kazi, yani ile time unaipatia ni lazima. Kama tu vile unapatia time ya kazi yako ama biashara yako, ndio muziki pia ina demand. Uichukulie be serious, itakulisha, itakuvisha na hata inaweza kupeleka yani itakupatia maisha ambayo wewe mwenyewe ungewaifikiria kabisa. Ni lazima tuwe serious nayo. Ndio. Umeamua tuanze na hii moja ya inaitwa Hali Gani. Hali Gani mbona? Hali Gani kwa sababu kwanza nimemshirikisha Sage kwa sababu Sage namwaminia sana kama msanii. Alafu ni nyimbo ambaye inaingiana na mambo ya kimaisha yani. Kuna watu wanapitia hizo vitu unasikia nikiimba kwenye nyimbo yani. Na pia kuna ule producer ambaye tumefanya kazi naye ambaye anaitwa Mastola. Naaminia sana kazi yake. So katika hii project nimeona ni nyimbo ambayo inaweza appeal kwa watu wengi. Na watu wanaielewa yani wanaelewa hiyo subject ambayo iko katika hiyo vibe. So alafu tunaanza tu mdogo pole. Nyimbo ni nyingi. Na kuna zile mpaka za club yani kuna nyimbo. Niko na nyimbo tofauti yani album yangu iko so diverse. Wasanii wagani wengine wamesema kwa hapo? Nilikuwa nimetaja Sage, nimetaja Kidum. Kidum iko kwa. Kidum iko kwa. Kwanza ile nyimbo tunafanya naye. Kidum pia ni moto na. Ule ni moto kabisa. Patana moto wawili noma. Kuna Njita kutoka Malindi. Sijui kama ushamfahamu ama umeshapata kusikia. Itabidi mtafute baadaye. Ule ni rapper. Haya kuna Habib wa ndugu yake the late Isa. Nani mwingine? Kuna Gabiro Mtunesa Sari kutoka Kisumu. Gabiro namjua. Gabiro namjua. Unaona vile tumetembea? Nameless hayuko kwa hii project. Hayuko. Mbona?
Yes, sasa unajua pia amekuwa akifanya by the way hata yeye anafanya album. In fact hata nikidhani ashamaliza. Yeye pia amekuwa busy, alafu pia amekuwa busy na hii mambo yake ya Nameless at 25. Lakini bado tutafanya kazi na yeye. Sijui mbona lakini mimi time naangalia kwenye mtandao wako naona unatoa album na naangalia upande na Nameless ana hiyo shughuli yake, nasema si mmoja angetulia hapa mwenzake kwanza yeye. Sijui yani unajua kuna ile mtu anakuja kuna lakini nikakumbuka haona watu wawili tofauti, kila mtu ana shughuli. Sasa utaacha kazi yako kwa sababu wasanii tuko wengi. Simuona kama Nadia ametoka kufanya yake. Sasa tungesema Nadia asifanye kazi yake kwa sababu maybe Nameless anafanya ama Red Sun ndio huyo anafanya, and Red Sun mwingine ndio 29th anafanya, unaona. Kwa hivyo kazi unafanya bana, wewe fanya katika ile time wewe mwenyewe unaona ni sawa na inakufaa. Unasema hii album ina uzito fulani kwako. Mbona ama ina uzito upi? Unasema intimate kwako. Very intimate kwa sababu kwanza kabisa nimempoteza mamangu just the other day. Hiyo nyimbo ambayo nimefanya naye Kidumu, nimeimba kwa chorus, naimba Kitaita. Kitaita? Yes. Kidabida. Waga Mtaita kwani? Mimi mamangu alikuwa Mtaita. Mamangu alikuwa Mtaita. Safi. Unajua mimi nikisikia mtu Mtaita naona kama tuko nyumbani tayari. Nyumba yenyewe inaitwa Maana. Salamu. Sijana Maana to. Kwa Sinda. Sasa pale naimba kwa Sinda Maana. Dasinda to. Dasinda Maana to. Kwa hivyo nyimbo tunaita Maana na tumeimba na Kidumu. So kwa hivyo wakati nilikuwa naandika ile nyimbo nilikuwa nampigia mamangu namuuliza kwa sababu mimi Kitaita sikijui vizuri. Kwa sababu sielewa mimi nimelelewa mjini na pia babangu ni Mkikuyu. Sasa hakuna wakati tumekaa chini tukaongeleshwa lugha yote both sides. Mzee akuwepo karibu. Na hata hivyo hajawahi, hata wakati tulikuwa naye hakuna hata siku moja ameniongelesha lugha ya Kikuyu. Kitaita nayo pia mamangu alikuwa tunamsikia akiongea na ndugu zake ama ma relatives, lakini hatujaikaa chini tukaongea Kitaita. So mama Taita wapi? Mbale. Undani. Undani. Sasa Undani hata nataja Undani katika ile nyimbo. Nyumbani hiyo ni yetu kabisa. So kwa hivyo niko na iko very sentimental kwa sababu nilimkisha mamangu alikuwa proud sana alikuwa anapenda kazi yangu na nilikuwa hata hii launch nilikuwa hata ningetaka angekuwa pale ashuhudie sababu nilikuwa nishamwambia yeye na launch album yangu alikuwa na furaha sana. Lakini sasa Mwenyezi Mungu alipenda zaidi. So kwa hivyo niko na hiyo na dedicate kwa mama yangu. Hisia zangu na dedicate kwa mamangu. Of course pia niko na manager wangu hapa anaitwa Sapat. Sapat ni mtu ambaye tulienda shule moja. Amenijua ni kwa miaka mingi. Nimeona unajua kama nikuuliza ile swali ya kitu gani unaona na pesa yako kitu cha gani? Akakumbusha. Kwani anakujua kwanza kitambo. Kweli. Yeye anajua jani yangu ama story yangu wakati nilianza muziki. Na Sapat amefungua akona tumeshirikiana mimi na yeye. Kuna label ambayo inaitwa Sapat Music. Mike kwaoni hapo Sapat. Sasa unajua uko hapa itabidi tu watu pips hapa hivi. Sapat Music na manage Lenny. Sasa sisi tu si label tu, yani sisi ni marafiki. Yani ndugu kabisa. Inakuwaje kufanya kazi na rafiki yako? Lenny akianza muziki nilikuwa, lakini akianza bado tulikuwa high school kwa sababu ndugu yake mdogo anaitwa Christian, nilikuwa naye katika darasa moja wa classmates. So wakati Lenny akianza kuimba niliona. So it was always the way watu wanapenda kusema bucket list. It was something I really wanted to do kama Sapat kuwa kina Lenny kama producer wa Lenny. So ilikuwaje mpaka mkaja kuamua acha tuwake pamoja? Wewe ndio approach ama ilikuwaje ukaamua sasa acha tukam up na kitu kama hiki cha muziki? Kwa muda mrefu Lenny alikuwa ameweka muziki kando. You know? Alafu mimi nilimwambia kipaji hakiozi. You know, talent ipo. And the music is a gift and a curse. Because ukiwa kwanza yeye ni talent ya kuimba, ideas haziwachi kuja. Lala unafikiria idea fulani. So hizi vitu zote usipozi express zitakuja siku moja kukusumbua kabisa. So 3 years ago nilikalisha Lenny chini. Kwa sababu mimi hata my day job na wakia studio ingine kama
tunawakia studio kama projects director. Studio inaitwa Ketable Music. So years experience kwa studio na kwa na wasanii wengi wengine. Niambia Lenny, wewe rudi kwa muziki. Alafu niache heavy lifting, mimi nitafanya. Wewe leta kipaji, mimi nita assemble team, nita assemble producers, na I promise you tutafanya kitu ya nguvu sana. Imechukua muda kwa sababu also my vision was to have diversity. And we were not looking at styles zile ziko nini. Sisi tutafanya muziki and we want muziki ile itaka kwa shelf for long. Because hizi mtu anatoa muziki leo, after 2 weeks utaki kusikia tena. And that is why imetuchukua 3 years kufanya hii album. Iko na 20, actually si 20, ni 20 plus bonus. Umesema imechukua 3 years? Yes. Tumerecord Nairobi, tumerecord Kisumu, tumerecord the coast, so Mombasa na Malindi. Na tumeshirikisha new younger artists. Kwa sababu Young Jita ni msanii Malindi, anajulikana kama Mr. Malindi. Ukitaka kufanya kitu yote Malindi lazima umshirikishe. Usipopitia kwa mkono yake audience hawatajua. Na ni msanii nimeona akianza kwa sababu Malindi is like my third home. Mimi ni kutoka Bondo, so Nairobi, Bondo, alafu Malindi. Na nimeona hizo ma studio, nimeona young talent. Alafu msanii mwingine yako kwa album ni Veril Mkaliwao. Kuna project sisi kama Ketable tulikuwa na few years ago, ilikuwa inaitwa Women in Music. So tulishirikisha Veril na nikaweka kwa note kwa akili. One day tutafanya kazi naye. Alafu Gabiro mtu necessary. Kuna festival kubwa sana wa America inaitwa Madaraka Festival. Wakati yule CEO alitaka kufanya event yake Kisumu, alinitafuta akanishirikisha. During hizo activations nilispot Gabiro. Na nikamwambia kuna project nafanya, tukipata the right project tutakushirikisha. So the album Hisia Zangu has 8 producers. Even one of them is based in Germany. And that one based in Germany is the one ameproduce hiyo ngoma inaitwa Maana ya Lenny aki collaborate na Kidum. Kidum also is a personal friend of mine, na pia mimi mfanyia kazi kabisa. Kama agent wake. Alright. Aitwa Sapat huyo. Sapato Pips kwa social media. So kwa saizi mmeanza na Mr. Lenny. Una mpango labda pia kuongeza wasanii wengine as time goes? Yes, I would like to do that, but focus na nguvu yote tumeka kwa Lenny. Na one thing nilim promise tukianza album, nilisema watu wengi wanatoa album wanaweka kwa social media na wanachana nao hivyo. Nilisema hatutadondoa album kimalamala. Ni kama cabbage imeoza imebebwa kwa mkokoteni kaanguka. Haiwezi. Launch si kubwa sana, lakini ni intimate, na we are promising the audience live version of this album. So tushaanza kuprepare, tukuna one of the best bands in the country and the best musicians. So ticket ni kwa hivyo si peke yake atakuwa na perform, kutakuwa na wasanii wengine? Hapana. Siku ni ya Lenny. Kuja kusikia hisia zangu. Lakini tumeka band ile itambak kwa live presentation, si ya DJ. Itakuwa quality kabisa. Lakini wale wasanii ambao watakuja ni wale wasanii kama Habibi vile tumemention. Wenye wameficha kwenye album. Veril Mkaliwao. So itakuwa wapi? Itakuwa kuna club inaitwa Bla Bla. Iko pale Westlands. Hapo ndipo tunafanyia. Kuna wala na shindwa sawa, mashabiki wanasikia bro. Na wengi wangetaka kuja ku celebrate na wewe kwa sababu itakuwa ni celebration. Wanapataje tiketi ama wanakujaje? Ticket utapata, kuna hii nini inaitwa Hustle Sasa. Sijui kama umepata Hustle Sasa. Ukiingia kwenye Hustle Sasa unaweza pata tiketi yako hapo, ama uingie kwa mtandao kwa social media handles zangu Mr. Lenny 254. Nimepost pale, kuna poster ile ya show ya launch. Na hapo kuna mpaka QR code. Ukiingia tu uangalie ile poster, unaweza ukaiscan na upate tiketi yako. Pia kuna inaitagwaji vipi link. Pia kuna link pale, unaweza link kwa nini yangu, profile yangu. Ukiingia pale utapata link.